power, CSC Aman. Mpira unatokea katika lango la FC Aman. Wanacheza, lakini wanachukua FC Aman, wanacheza kwa tulivu. Lubiku, Lubiku. Wanaelekea katika lango la FC Aman. Wanajaribu kulazimisha mahali, lakini beki wakati anaokoa na wanaelekea CSC Queens. Nasi anacheza. Anacheza. CSC Queens. Wana haki cho Lubiku. Anacheza. Wanacheza CSC Queens, anacheza. Janet, yeye na mali Janet. Anaondolewa ule mpira miguuni.